wetu. Tuzungumzie swala la kilimo ambacho umekitaja kwamba ndio mti wa uti wa mgongo wa eneo hili. Yeah. Rais pia jana amesema kwamba taifa hili 40% ya wakazi wanategemea kilimo. Yes. Unadhani kuimarika ama kuondolewa kwa deni la Nzoia ambalo rais alisema litaondolewa na kuweza kulipwa kwa baadhi ya wafanyikazi na wale wakulima wa miwa, kauli ile ya rais ina maana gani kwenu? Nafikiria hicho ni kitu ambacho kimeshapikiwa sana, haswa sana na wakulima. Maana wakulima wetu wengi walikuwa wameusa mazao zao na waacha wailipwa kwa muda mrefu. So rais amesema yeye ana mpango ya kuhakikisha kwamba shida ambayo imekuwa Nzoia inasuluhishwa once and forever. Na amesema kwamba anataka kuungana na viongozi wetu wa kaunti ya Bungoma, tujadili tuone ni vipi tutafanya ili tuweze kuondoa hizi shida ambazo zimekuweko sikirejea mara kwa mara, ambapo mimi ninaona kama yani tumekuwa katika mfuringo, tunaenda round, tunasunguka, hatupati suluhia ya kudumu. So rais amesema baada ya kuwalipa wafanyikazi, kulipa wakulima, atahakikisha ya kwamba suluhu ipatikane ili wakulima wakiuza miwa yao, unauza miwa, unaenda unapima na unalipwa hela zako hapo na hapo. Jambo lingine akasema ya kwamba vile watu wakulima wa chai wanapewa bonus, pia miwa, wakulima wa miwa pia watakuwa wanapewa bonus katika mazao yao wanapouza, pengine mwisho wa mwaka kuna ile bonus ambayo watapata. So mimi naona hicho ni kitu ambacho ni faida kubwa kwa wakulima wetu, maana imekuwa ni tatizo ambalo limetusumbua kwa muda mrefu. Na ni swali ambalo limekuwa likizungumzwa sana. Tumeona mumia sikio kwa pesa, lakini bado mtambo haujaanza kufuka moshi. Sasa hizi suluhu kwa wewe unadhani itakuwa ipi? Wanasiasa uchangia katika kufeli kwake? Okay, mimi naweza sema pia tumekuwa na tatizo la management. Maana ukimpatia mtu pesa afanyie jambo